tano inasema akamwambia e Bwana sitawaokoa Israeli nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani tazama jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase na mimi you see unaona that is background speaking hiyo ndio mahali anatoka inaongea he was told that you are a savior alimwambia wewe utaokoa he argued akaweza kupinga kabishana akabishana au namna gani au namna gani can I do this and I am this ni jinsi gani nitafanya hivyo na niko jinsi hivi that devil is a liar huyo shetani ni muongo God doesn't judge you Mungu hakuangalia ama hakupimi the way you judge yourself vile unavyojipima mwenyewe praise the Lord Bwana asifiwe you are underestimated wewe umejidunisha underrated umedunishwa by the powers of your father's house na nguvu za nyumba ya baba yako but today lakini leo may God lift his hand upon your life Mungu akaweze kuinua mkono wake juu ya maisha yako and may God say something better than what men have been saying na Mungu aseme neno ambalo ni afadhali kuliko ile watu wamekuwa kisema say my father in heaven baba yangu uliye mbinguni speak something better nena jambo bora than what men have been saying against my life kuliko ile watu wamekuwa kisema kuhusu maisha hallelujah if you are here and you are not praying the prayers you are praying you are delayed you are lost you are in wrong place na uombi maombi tunaomba wewe umechelewa ama umepotea whatever you say here kile unasema hapa it is sealed on heaven inatiwa muhuri mbinguni I am the prophet of the most high God mimi ni nabii wa Mungu aliye mkuu and I'm not enticing anyone na mimi siko hapa kushawishi yeyote but I'm provoking you lakini ninakuchochea to speak for your life kuweza kunena kwa niaba ya maisha yako Bartimayo he raised his voice aliinua sauti yake against the men surrounding him kinyume na watu walio who wanted to silence him my enemies you cannot silence me I will scream until I get back my eyes Jesus son of David mercy on me I don't want any man to stop me I am not ashamed screaming in the presence of people my problem is not your own it is me who feel pain so when you see me screaming it is because I feel the pain Jesus son of David have mercy on me be seated please therefore you are a liar shetani wewe ni muongo can you place in the screen the scripture uweke hilo andiko kwenye runinga no in English I don't know how to read this kwa kizungu tafadhali okay so he said to him oh my lord how can I save Israel he did meaning that really kwa kweli in reality kwa ukweli in physical kwa kuona ama well kwa kiasili understood. Kwa kufahamu well known inayojulikana I wish I was talking to somebody laiti ningekuwa namuongelesha mtu this is say akasema God has told him Mungu amemwambia that you will save ya kwamba utaokoa Israel Israeli you will kill Midianites utaua wa Midiani like Iman kama mtu mmoja and he said oh na akasema eh oh my lord eh bwana how can this happen nitawaokoa israeli how can I save israel nitaokoa israeli kwa jinsi gani indeed hakika my clan ukoo wangu can talk to you inaweza kukuongelesha this Gideon huyu Gideoni wanted the clan alitaka ukoo of Manasseh ya Manasseh to address God kuweza kuongea na Mungu say my clan ukoo wangu I command you to be silent na kuamrisha unyamaze never speak to me again usiniongeleshe tena in the presence of my God uweponi mwa Mungu wangu I wish somebody was understanding this naisi mtu angekuwa anaelewa hii Gideon told God Gideon akamwambia Mungu
I thought you already know my clan. Nilikuwa nafikiria tayari unajua uko wangu. Talk to me, talk to my clan. Usiniongeleshe ongea na uko wangu. My clan. Uko wangu. Is the smallest clan. Ni ukoo ulio ndogo. It is called to Manasseh. Inaitwa kwa Manasseh. Si Manasseh. Ndio ukoo wa Manasseh. Kama Manasseh. Kibo or. Ndio yani ukoo tu kadogo. Kiboga. Nyumbani kadogo. God ni tengi boko. Ninatoka kwa nyumba ndogo. Kibo familia. Familia kadogo. Tubo bich. Watu wachache. Tubo tugun. Vitu vidogo. Tema tomi. Ambayo hata haiko. Devil, you are a liar. Shetani, I must make an history in my family. I must be the first person to fly. I must be the first person to graduate. I must be the first. Somebody shake in the pressure. Hey, I feel somebody can fly today in this house. Say yeah! Keti tafadhali. Gideon. Gideoni. He wanted. Alitaka. God to be addressed. Mungu kuweza kuongeleshwa. By the family background. Na mahali kwa na familia. He did not to say anything. Listen. Sikiza. Your family background. Mahali ama familia yako. Is too dangerous. Ni hatari sana. What family background does? Kile familia inasema. It creates an attitude. Inaleta mtazamo. An attitude of the family. Na ile mtazamo wa familia. Will determine the height of the altitude you will go. Itaamua ni umbali gani utaenda. Am I talking to anyone? Tena muongelesha yote. Attitude of the family ile background. Ile mtazamo wa familia. Will determine the altitude you will go. Itaamua ni umbali gani utaenda. Praise be the name of the Lord. Jina la Bwana lipewe sifa. Say attitude. Sema mtazamo. Attitude. Mtazamo. Listen. Sikiza. If you have a certain attitude. Kama una mtazamo fulani. That is coming from your family. Ambayo inatoka kwenye familia. You will feel limited. Utahisi ukiwa umedunishwa. Even if you put on good clothes. Hata ukivaa mavazi mazuri. Best suit. Ama umevaa suti iliyo bora. That attitude will still speak to you that say you have good clothes but you are stupid. Hiyo mtazamo itakwambia kweli umevalia mavazi mazuri lakini wewe ni mpumbavu. Remember your mother. Kumbuka mama yako. Is a drunkard woman. Ni mwanamke ambaye ni mlevi. Remember. Kumbuka. If you want to dance in Nairobi. Ukitaka kucheza kule Nairobi. Think first of Bureti. Kumbuka Bureti kwanza. You have no house there. Hauna nyumbani pale. So dance carefully. Sasa cheza kwa umakini. So you will dance carefully there. Utacheza tu kwa umakini. If I mess up here. Kwa sababu nikiharibu mali hapa. I want you today to walk boasting in the Lord Jesus Christ. Nataka leo utembe ukijivuna kwa Yesu Kristo. For the sake of Jesus. Kwa ajili ya Yesu. Greater is he. Aliye ndani yangu. Oh, nimie nane wibi kyo. Aliye ndani yangu ni mkuu kuliko nyumbani kwetu. Oh, nimie nane gosiriba atyo. Aliye ndani yangu ni mkuu kuliko nyanya yangu. Oh, nimie nane gosiriba renyo. Aliye ndani yangu ni mkuu kuliko shamba letu. Oh, nimie nane gosiriba rucho. Aliye ndani yangu ni mkuu kuliko mama yangu. Greater is he that is in me. Aliye ndani yangu ni mkuu. Than he that is in the world. Kuliko yule aliye duniani. I can march majestically. Ninaweza nikatembea. I can dance prophetically. Ninaweza nikatembea. I can charm the devil. Hey, hey. Greater is he that is in me. Hallelujah. I cannot be challenged. Siwezi nikapewa changamoto. David said. Daudi akasema. I don't care. Mimi sijali. That I came from the family of Jesse. Ya kwamba nimetoka kwa familia ya Yesse. I am a different person. Mimi ni mtu tofauti. I am anointed. Nimepakwa mafuta. I'm not my brother Sama. Ninajua ndugu yangu. I'm not my brother Sama. Mimi sio ndugu yangu Sama. He found two of his brothers. Alipata ndugu zake wawili. When he went to the camp of war. Alipoenda katika kambi ya vita. And the brothers told him. Na ndugu zake wakamwambia. You chiki. Wewe kijana. Wewe kijana. Why are you here? Kwa nini uko hapa? Whom did you left with those few ewes of our fathers? Uliacha na nani kondoo za baba?
wale wachache wale kiba kwa kingonge chile John mami akondo wachache ukuje ufungue mdomo hapa unataka kuona vita. David rubbish them. Daudi akawapuza. There are some of your brothers. Kuna mandugu zako baadhi yao. You have to rubbish them. Lazima uwapuze. Rubbish them. Lazima uwapuze. Tell them stop my friends. Ambie koma rafiki zangu. I did not come here to address you. Sikuja hapa kuongea nani. I'm looking for president himself. Ninatafuta rais mwenyewe. I'm not dealing with watchmen. Mimi siongei na mabawabu. I'm not dealing with just constables. I need the general of this army himself. Because you don't qualify my class. Kwa sababu hamuwezi kufika kiwango changu. So I'm not of your class. Mimi sio wa kiwango chenu. That's why you underrate me. Niposa munani dunisha. Let me go to general himself. And he went to King Saul and said, can I talk to you, sir? And Saul said, go on, my son. David says, one day, as I was taking care of my father's flock, something like a lion, I saw it like a rat coming to take one of the sheep. I take my, what do you call this? Sling. I take my sling. Nikachukua gomeo. I hit it. Nikaigonga. Another day. Siku nyingine. A bear came. Dubu ikaja. I hit it. Nikaigonga. And this uncircumcised man. Na huyu mfilisti aliye asiye tiwa tohara. Is the same as those rats. Ni kama I'm going to slaughter him now. Ninaenda kumkata. Hallelujah. Hallelujah. Hey. Hey. Listen. Skiza. The king was intimidated. Falme akadunika. The king unclothed himself. Akatoa mavazi yake. He started giving one by one. Akaanza kumpea moja baada ya nyingine. Kama utaua. Ngoti ibari. Chukua ingua. Hivi koriani. Kama unaenda kuwa yeye. Ngoti wedi ibari. Chukua ipanga. Ibangani. Kama unaenda. Ngoti wedi. Chukua viatu. Ibogo kuosi yetu. Kama unaenda. Ngoti wedi. Chukua ilongi. Ibogo longi. Wewe enda peke yako. Uinyege. Sisi tumechoka na hiki. Ndio koko gengeti yogi. David said. Daudi akasema, I don't go with somebody's platform. Sit at Tumia. Certificate ya watu wengine. Ninaenda na certificate. Ya standard 4. Na lazima. Nitafanya jambo. Hey! Hey! Don't stand on somebody's shoulders. Usisimame katika mabega ya mwingine. Anyone here? Yeyote hapa. With Christ Jesus. Aliye na Kristo Yesu. You can do it in your home. Unaweza ukafanya peke yako. With Christ Jesus. Pamoja na Kristo. You can start your business. Unaweza ukaanzisha. With Christ Jesus. Pamoja na you can register your company. Unaweza sajili. With Christ Jesus. Pamoja na you can build a tamagroda. Unaweza ukafanya. With Christ Jesus. Pamoja na Kristo. Listen. Without the assistance of your husband, without the assistance of your wife, you can do something in this life. If I have anything that belongs to you, take it before I kill the Goliath, so that you cannot say it was your sword. I'm going to use what I have, my little knowledge, my little understanding, but I know one thing. I will destroy. I will overcome. I will override. Hey! There is power in this house. Somebody say power. Nguvu. It is not a must you get a share in your family. Sio lazima upate ile. It's not a must your brothers to sing your name. Sio lazima ndugu zako waimbe jina lako. No. Hapana. Let them hate you. Wacha wakuchukie. Be focused with your business. Wewe ukweke makini. Because you have a destiny. Kwa sababu una hatima. They will learn later. Watajua baadaye. They will learn later. Watajua baadaye. But that car. Ya kwamba huyo jamaa. That building. Hilo jengo. That building. Hilo jengo. Belong to our brother David. Ndugu yetu Daudi. We thought he was not going to make. But today, as a family, tulikutana mjama mwingine. Kikitu yopchi. Nikaambia kichana habari yako. Alenje mune kichana yako. Anasema unachua mimi ndugu ya mheshimiwa Benja. Unaingia kwa kitu cha Benja.
Nikambia pole sana kumbe. Before Benjamin became member of parliament, Benjamin kuwa mbunge, they were down. Walikuwa chini. They did not see anything. Hawakuona chochote. But after Benjamin, lakini baada ya Benjamin, became a member of parliament, kuwa mbunge, all of them were lifting their heads. Wote walikuwa nainua vichwa vyao. Moving around the town. Wakitembea kwenye purchasing everything in the town. Wakinunua kila kitu. I pray for you. Ninakuombea. You are hated now. Unachukiwa sasa. But sooner or later, lakini hivi karibuni, they will look for you. Because you are going to make an history. You are going to make a name. Utatengeneza jina. Utatengeneza jina. Kutoka kwa mavumbi. Kutoka kwa mavumbi. Because today, the Almighty God of Abraham, God of Isaac, God of Jacob, we are going to lift you up. Hey! There is power in the place. Kuna nguvu kila mahali. Shakinto prelekada. Shandaraba kotelea. Makabra lababos. Kakaterereba. What is my ground telling me? What is my background saying? Mahali natoka inasema nini? I want to address my background. Nataka nishugulikia mahali natoka. My background. Familia yangu. Ore tapcherome. Ukoo wa Jerome. Ore tapkap kibiti. Ukoo ya Mario. Ore tapkibioni. Ukoo wa Jerome. Ore tone. You cannot hold it. Hamuwezi kunishikilia. You don't feel your heart burning. Kama hauhisi moyo wako ukichomeka. It's because you are irrelevant in this place. Ni kwa sababu wewe hauna maana mali hapa. You are a stranger, you are a passerby. Wewe ni mgeni, wewe ni mtu mpita njia. But if you feel something burning. Lakini kama unahisi kitu kinachomeka. It's because there is fire. Ni kwa sababu kuna moto. Holy Ghost fire. Moto wa Roho Mtakatifu. There is a fire in your heart now. Kuna moto ndani ya moyo wako. Somebody say fire. Can somebody say fire? Can somebody say fire? Can you say fire? Somebody say fire. Hey! Fire! Moto! I see your background sinking to the ground. Naona mali unatoka ikizama. In this nation. Katika taifa hili. From nowhere. Kutoka mali haijulikani. You are going somewhere. Unaenda mahali. From nothing. Kutoka bure. You become something. Unakuwa kitu. You will be celebrated. Utasherekewa. Even by your enemies. You will be celebrated. Utasherekewa. By those who hated you. Wale walio kuchukia. Because from today. Kwa sababu greater is he. Aliye ndani yako. That is in you. That he. That is in the world. Somebody say yes. Give him praise in the house, somebody. Give him praise. Praise Jesus. Somebody praise Jesus. Hallelujah. Any failure attached to your name. Kila kushindwa ambayo imeshikanishwa na jina lako. As we hold to the blood of Jesus. Tunapotazamia damu ya Yesu. May that failure be broken. Hiyo kushindwa ivunjike. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. That failure. Hiyo kushindwa. Behind the name Chesang. Ambayo iko nyuma ya jina Chesang. Chesang means somebody living outside. Chesang ni mtu ambaye anaishi. I pray. Ninaomba. That failure. Ya kwamba hiyo kushindwa. Broken. Ivunjike. That name. Hiyo jina. That is attached to demonic names. Ambayo imeunganika. As I pray here today, ninapoomba hapa leo. Makapoti shili pranasid. I add in the book of Jeremiah 22:29 where it says. Jeremiah 22:29 ambao inasema. Oh earth, oh earth. E dunia. Write on yourself. Uandike. That this man in this land. Ya kwamba huyu mtu katika nchi hii. Shall never be anyone. Hatakuwa yeyote. Shall never have children. Hatapata watoto. I want to speak today. Nataka ninene leo. To any written ordinance. Kwa ile neno yote in the land you are stepping on. Katika mahali unakanyaga. Saying that you are nonsense. Ambaye nasema wewe ni bure. Saying that you are nothing. Ambaye nasema wewe ni bure. As I speak. Ninaponena. By the power of the blood. Kwa nguvu ya damu. By the power of the Holy Ghost. Kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. May those written ordinance. Roho Mtakatifu kila hati. By the power of the cross of Calvary, any written ordinance that is against your children, that is against your family, as I speak now,
May that writing, sir, on the ground, on your house, on your business, on your documents, may they be. Can somebody delete it? Can you delete it? Can you delete it? Futilia mbali. Oh, at, oh, at, oh, at. Dunia, dunia. Kiprole bakanaba. Skarimbori bala bakanaba kasina. Shebrala kababu sana. Any altar. Kila madhabahu. That received a sacrifice. Ambayo imepokea madhabihu. Or an offering. Ama sadaka. To represent your life. Kuwakilisha maisha yako. In your absence. Wakati haukuwepo. Without your knowledge. Bila wewe kujua. That is tarnishing your image. Ambayo inaharibu sura yako. That is pulling you backwards. Ambayo inakuvuta nyuma. As I pray now. Ninapoomba sasa. That altar. Hiyo madhabahu. With that sacrifice. Na hiyo nadhabihu. May it crumble. Ikaweze kuanguka. Let it crumble. Iporomoke. Iko lulu. Isiporomoke. Iko lale. Ichomeke. Iko ngemarge. Iharibike. Kwa jina la Yesu. You know, unajua, you can be standing here. Unaweza kuwa unasimama hapa. And somebody took your photo. Na mtu alichukua picha yako. To a shrine. Katika madhabahu. There in Laibon. Kule kwa Laibon. Those people who are new here. Hao watu ambao ni wapi hapa. This is the place. Hii ndio mahali. Where Laibons used to live. Ambao Laibon walikuwa wanaishi. There are still few there. Bado ni wache, kuna wachache pale. Somebody can take your photo. Mtu anaweza akachukua picha yako. In a coat or a sheep. Na kondo ama mbuzi. Or a young bull. Ama dume ndogo. To represent you there. Kukuwakilisha pale. And says. Na aseme. Yere picha ini. Unaona hii picha. Yere chichi. Unamwona huyu mtu. They don't even say that the picture. Awasemi hii picha. They see you real. Wanakuona mzima mzima. So you see this guy. Unamwona huyu mtu. This guy. Huyu jamaa. Recently. Hivi majuzi. He came to this town. Alikuja kwenye mti huu. He has started 3 shops. Ameanzisha maduka matatu. Miraculously. Kwa kimiujiza. Well, we have struggled ever since the days of our fathers. Wakati tumengangana tangu he siku za mababu zetu. Arrived soon. Alifika tu hivi majuzi. So I bring this coat. Ninalete mbuzi huyu ama kondo. To represent him. Kumuakilisha. So whatever you will do to this coat. Kile mtamfanyia huyu kondo. Let it happen to the man. Itendeke kwa huyo mtu. Then the coat will be slaughtered. Na yule kondo atachinjwa. They will shed blood everywhere. Watamwaga damu kila mahali. They will mention your name. Watataja jina lako. Kibrono, kibrono, kibrono. Kibrono, kibrono. Ibu tuwe, bro. Utaanguka, utaanguka. Utakuwa mtu yeyote. You know, everything is prophetic. That's why I'm telling you. When you see us jumping, jump. Ukituona when you see us deleting, delete. Ukiona when you see us moving, bali, move. Because everything is prophetic. You kila see, kitu ni kinabii. You see which doctors? Unaona waganga? They jump like mats. Wanaruka hey. Kama wedazimu. Hey, hey. Hey wanaruka hey. Kama wedazimu. Ongera wangu leo. Utaona leo ikichomeka. Hey. It is not jokes. Sio mchezo. You will find your brother tomorrow. Utampata ndugu yako who kesho. Is professor. Ambaye ni professor. From Kenyatta University. Kutoka Kenyatta University. Jumping on the road. Akirukaruka barabarani. Throwing stones. Akitupa mawe. Collecting cabbages. Akikusanya like takataka. I want to pray today. Any altar that has received a sacrifice to represent your life.